watu walilipwa, watu walifurahi, na inaendelea ama ilikwisha, hiyo file imefungwa and we are done. Mm. Ile ambayo tulifanya, tulikuwa tumefungiwa na sheria ambayo ilikuwa imetungwa na wakoloni. Tarehe 12 August 1950, ilikuwa imeita sisi, MAUMAU is a dangerous organization. Na hiyo sheria haikuondolewa katika vitabu vya sheria tuliponyakua uhuru wetu. Kwa hivyo, kutoka 1963 to 2003, sisi tulikuwa wafungwa wa sheria hiyo. Hatungeweza kusema chochote. Mimi, nilikwenda katika conference, constitutional conference, Bomas of Kenya, nikapeleka motion mbili. Moja ni ya kwamba sisi tutambuliwe na serikali ya Kenya katika constitution, na tukatambuliwa. Kama ukiangalia sehemu ya preamble, utaona kama tumetambuliwa na serikali ya Kenya. Na kutoka hapo halafu tukauliza serikali ya Kenya, kwa nini sheria subsidiary registration 913 inakaa katika vitabu ya sheria ya nchi yetu? Na kwa bahati nzuri waliondoa hiyo, na 2003 tukasajili chama kinachoitwa MAUMAU World Veterans Association. Sasa tuliposajili, mimi nikawa secretary general wake, na mimi nikafikiria niwaambie watu wa MAUMAU, kwa sababu tuliteswa, kwa sababu tulithurumiwa, tunaweza kuuliza compensation katika serikali ya Uingereza. Na walikubali na mimi, na tulipeleka kesi Ulaya, na tulishinda kesi hiyo. Tulikaa mwaka ine, tulipeleka kesi tarehe 23 June 2009. Na iliamuliwa tarehe 5 June 2013. Hapo ndio walisema, wakasema, wakaandika, wakasema walifanya makosa Kenya, na wakaenda vile vile wakasema tutalipa wale ambao wanaweza kuonyesha kwa kweli walipigwa na walitendewa vibaya, na vile vile wakasema watajenga ile mnara Nairobi. Basi ikawa wale watu walifanyiwa interview, na wale waliweza kutoa statement ambayo ingeweza kushikilia ya kesi kotini, wakalipwa, kila mtu wakalipwa 340,000. Wale walioshinda walikuwa 5,228. Pesa hiyo wakalipwa. Hatukutumiwa pesa hizo katika chama chetu tuwalipe. Hawa walisema chama hakukupigwa, chama hakikutendewa vibaya, sisi tutalipa victim mwenyewe. Wakaja hapa, wakachukua bank kadi ya mtu, wakarudi nao Uingereza, wakatuma pesa yake katika benki yake. Sisi hatukuona pesa yoyote. Ilikwenda kwa wale ambao tulishtaki kesi Uingereza kwao, ya kwamba waliteswa na walifanywa maovu. Wow. Nataka ufahamu ya kwamba kulikuwa na watu wengi wa MAUMAU. Mimi nilifanya mikutano hapa Kenya, 64 public meetings, kujaribu kuwauliza wale tuliokuwa nao katika vita vya MAUMAU waje katika kesi hiyo, lakini wengi hawakuja kwa sababu zao ambazo mimi siwezi kueleza. Wale wasiokuja, ikiwa ni kosi kotini, wale tu ambao majina yao yataonekana katika koti, ndio wao tu ambao watagharimiwa. Huwezi kwenda kutafuta watu sokoni,
na kuambia kujeni sasa mlipwe pesa ya fidia. Wale watu ambao walikubali kuja katika chama cha MAUMAU Veterans Association ndio tu ambao walilipwa. Na si wote, kwa sababu ilikuwa ni kesi, haikuwa ni kitu cha kuitiwa ati ifunguliwe store tupewe pesa tuende tugawane. Ni kitu ambacho tulishughulika na kesi kwa miaka minne.